Leo tunaleta tena simple present tense na simple past tense. Simple present tense na simple past tense. Nadhani naziona hizo hapo. Huku ni simple present tense na huku ni simple past tense ya kutendo la sasa la kawaida, na huku tendo la kawaida lililopita. Yote mnayoona haya. Haya, tunaanza hapa. Unavyoona matendo haya hapa nasema I go to school. I go to school. Mimi, hii I ni mimi, huenda shuleni kila siku. Mimi huenda shuleni kila siku. Huku tutasema I went to school. Maana yake mimi nilienda shuleni jana. I went to school. Badala ya go inakuwa went, kwa mwanafunzi anayenielewa. Ikija hapa, you make money every day. You make money every day. Wewe, you ni wewe. Wewe hutengeneza pesa kila siku. Wewe hutengeneza pesa kila siku. Tukija ukitaka kumwambia kuongelea simple past tense, utasema you made money yesterday. You made money yesterday, kwamba wewe ulitengeneza pesa jana. Wewe ulitengeneza pesa jana. Tukija hapa, they cook food yesterday, every day. They cook food every day. Wao hupika chakula kila siku. Wao hupika chakula kila siku. They cook food every day. Wao hupika chakula kila siku. Hapa ni tendo la kila siku. Lakini huku ukija kwamba wao walipika, sasa they cooked, unaongeza e na d. They cooked food yesterday. Wao walipika chakula jana. Tukija hapa, we wash face every day. Sisi huosha uso kila siku. We wash face every day. Sisi huosha uso kila siku. Sisi huosha uso kila siku. Hiyo ni simple present tense. Huku tukija kwenye simple past tense, tasema we washed, unaongeza e na d. We washed face yesterday. We washed face yesterday. Sisi tuliosha uso jana. Sisi tuliosha uso jana. Tukija kwenye umoja sasa, she sleeps, unaongeza s kwenye umoja. Kwenye simple, she inaongeza s baada. She sleeps here every day. She sleeps here every day. Yeye hulala hapa kila siku. Yeye hulala hapa kila siku. Tukija kwenye past, she slept here yesterday. She slept here yesterday. Yeye alilala hapa jana. Yeye alilala hapa jana. Tukija hapa, he comes, unaongeza s. He comes there every day. He comes there every day. Yeye huja pale kila siku. Yeye huja pale kila siku. He came there yesterday. He came there every day. Yeye
alikuja pale jana. Nani aliyekuambia Kiswahili Kiingereza kitafsiri kama Kiswahili? Kiingereza na Kiswahili vinaendana. Inategemea na wewe umejifunzia shule gani. Inategemea na mwalimu aliyekufundisha. Wewe umekaririshwa mpaka chuo kikuu, unaenda tu mwanzo mwisho. Sasa hivi vitu huwezi kuvijua. Tenses zinatesa watu wengi, ndio maana wazungu wanafundisha hizi. Kwanza lazima usishike tenses, ndio maana kila siku nafundisha tenses. Sasa kuna watu wana masters hizi hawazijui. Sasa kumbe kwa nini unafundisha hivyo vidogo? Nafundisha vidogo kwa sababu ndio vitu vinavyofelisha. Ukisikia mtu kafeli, ukisikia mtu hivi, mtu anasema literature, atajua hiki maana yake nini naongea. Kwa mtu aliyesomea literature anajua hii maana yake nini. Narudia tena. Hii ni simple present tense. Tendo la kawaida la sasa. Yaani ni tendo la mara kwa mara. Yaani chochote kile unachopendaka ukirudia rudia lazima utumie hapo. Sasa kwa mtu asiyejua Kiingereza vizuri huwa anatumia hili tendo hili ili akwepele ule mchanganyiko. Baada kusema ameenda, asema yeye huwa anaenda. Kusema I go, kila mtu anasema I go. Hapana. Mfano asubuhi umeenda shuleni, mtu kaja akakuuliza umeenda, mbele I go to school. Pale umeenda, kwa lazima utumie kitu kinaitwa present perfect tense. Sasa hii ni simple present tense, tendo la kawaida la sasa, na hili ni simple past tense, tendo lililopita la kawaida, alijirudii. Yaani hili ni tendo limepita jana, halipo. Kama ulifungua mlango, nilifungua mlango, hakuendelea. Mbona narudia tena? I ni mimi, you ni wewe, they ni wao, we ni sisi, she ni yeye, he ni yeye. Havibadiliki, hivi vyote havibadiliki. Wewe mwanafunzi unayesoma labda uko shuleni, ukiona hivi vitu havibadiliki, ndio hivi vinajirudia. I ndio ile ile, I ndio hii, I ndio hii, you ndio hii hapa, they ndio hii, ndio they hii hapa, we ndio hii na we ndio hii hapa, she ndio hii na she ndio hii hapa, he ndio hii na he ndio hii hapa. Finish. Matendo yanayobadilika ni badala go, hapa inakuwa went. Hapa ni go, hapa ni went. Hapa inakuwa make, hapa inakuwa made. Hapa inakuwa cook na hapa inakuwa cooked. Hapa inakuwa washing, hapa inakuwa washed. Hapa sleeps na hapa inakuwa slept. Hapa inakuwa come na kwa came. Nadhani umeviona jinsi vilivyo. Hivi ndio vitu viko right. Narudia tena. Ukisema I go to school, huwa ninaenda shuleni. Haya hapa. Ukisema you make money every day, huwa anatengeneza pesa kila siku. Ukisema they cook the food every day, huwa wanapika chakula kila siku. Hii hapa. She wash face every day, huwa wanaosha uso kila siku. She sleeps here every day, huwa analala hapa kila siku. He comes there every day, huwa anakuja hapo kila siku. Huku I went to school, alienda shuleni. Maana hapa tujui kama karudi au tulifanya nini. Hii hapa alienda. Hakukutana na mtu, hakukutana na chochote. Hapa tunazungumzia kwamba alienda. Maana yake alitoka nyumbani, ukiwa hapa nyumbani hujakutana njiani. Hii ndio maana yake, na maanisha alienda shuleni. Kwa hiyo mtu anayezungumza hapa na maana yuko nyumbani. Kwa maana nyingine, you made money, ulitengeneza pesa lakini ukuziona. Ndio hii hapa. They cooked food, walipika chakula lakini kimeshaisha, hakipo hicho, kimeisha. Walipika chakula. We washed face, waliosha uso wao. So anaosha au anaosha, waliosha. Finish. She slept here yesterday, alilala hapa jana, maana yake ashaondoka. He came there yesterday, alikuja pale jana. Ni mtu alikuwa anamuuliza, alikuja pale. Hivyo ndo leo ndo video hii naileta hapa kwenu. Nitakuja tena kuleta nyingine nikimaliza
nitakuja kuleta maswali yake yanaulizwaje, mpaka watu wote mshike tenses, na hamna Kiingereza cha kusoma kwa kutumia 500,000 au kutumia 2,000,000 au kuna Kiingereza cha kusema hiki ni cha chini, hiki ni cha juu. Hakuna kitu kama hicho. Ukishika haya wewe, hakuna neno litakayo kushinda, ni kujua tu vile yale vocabulary yale nani, yani maana msamiati ya kuichomeka. Nadhani leo mnanielewa, na hapa ndo naishia. Nitaleta tena kwenu vingine siku inayofuata. Tazameni hiyo video. Kwaherini.